kabisa. Bedroom tuifanye karantini, usalama na garanti. Au nataka waranti, ebu njoo kwanza ndo uelewe what I mean. Na leo siyo da, tupo East Zoo. Na hilo body Kilimanjaro so kichugu. Bedroom flani kama ghetto la Albert. Nishaweka kindege ata online na watu party. Mana au kwenyezi weu naita. Auko pesho nalipa mi matonya bas njoo in my bedroom manita. Ni kupe floors, kupe flowers. Sato meme ukikata ndio flesh ndio sawa. Tone kimbao mbao baby mina power. Nataka vile na kwenye message unionjesha. Na navopitaga kwenye chaki nekonyesha. Nishafunga bracket.